nshifi, kumbe hivi ndepokea festo mwana mbele niko napokea mtoto. Mungu wetu etubariki. Amen. Hapa nalapokea nombo mwana. Hapa mimi nitapokea sasa mtoto. Nishi nalalomba kuliba na mayonisi. Bali nomchende sifa hapo gena ma powder spantashi. Hapa paifasha hapa mbele mimi sipende tena mapudre. Nishi alapela muri ya mwine. Na namkwata ma powders nishi ala konka kulia bati. Kama kuna mapudre yo itafuatilia tu mule mekuku kumbele hapana mimi sipende. Apa, ndepo kilo mwana. Bama wewa ufisa mwalae mina paria. Bonsaba kwete, icha kupelo mwana. Paria pene, bonsaba kwete icha kupelo mwana. Pele niba maa paria fast fast. Uyu mtoto mumpatie kwa mama pa mbio mbio. Direct tupokelele. Direct ema tupokele, na nibibariki. Njo sasa mama anze kushukuru. Pele niko festi. Mtoto wa mwana. Munipatie kwa mbele sadaka ya mtoto, karibu sana mupite. Mama wena imwempele ni shenu. Mama wa kupokea mtoto na mwe munipatie yenu sadaka ya mtoto. Nishita tule pokelela kwa mtoto wa mwana. Na wakati ile tunapokea sadaka ya mtoto, nishita tule ipekanya na mama wena wena wale ipekanya kunugunu kushwa shani wale shani olukuta. Na mama na ye kuna jitayarisha kujua ni je atasumburia na mkutano. Mama pereni nomba bene ba ofaringi. Mama mbapatie benyewe ba sadaka. Kansha pa kumbe lomba kwa mashina yonse ya tatu ya mwana. Ni unalomba kwa manjina yote tatu ya mtoto. Na mashina yonse ya tatu yenu mwe bene mama. Na manjina yote tatu yenu mwe benyewe mama. Na mashina yonse ya tatu. Na manjina yote tatu ya wawishi ya baba yake. Jina mtoto yangu ni Marie Angel Kafita. Jina langu mimi mwenyewe ni Marie Angel Kafita. Slow slow, pole pole. Mama utampulule na tshani. Mwanzulule mama sema je? Jina mtoto yangu ni Marie Angel Kafita. Maria Angel Kafita. Mwenye ni Maria Angel Kafita. Ngeshina rienu mwebe ne? Jina langu ni Marie Angel Kafita. Na iwe mwe ni wewe Angel. Enomba inshinari ya kwa wishi. Asa njina ya baba yake. Njina baba yake ni Francine Norbert Kambulu. Nama wala tupela kunomba. Sasa mtatupati yako. Inshita afyelwe. Wakati ule alizarikwa na shiku. Elo no mwaka. Na mwaka. No mweshi. Na mweji. Tutongo alizarikwa kwa 17h10 le 7 December.
Mwaka kani? 2022. Na shiku ilikuwa ni shiku kani? Kaka jedi. Ha? Jedi. Parichine. Jeudi. Eh, nombe fi. Ndio, sasa hivi. Lakuti mwa lanshanya kuna ulu kutangala mkwati fia kulanda kukulukuta. Kama mkwa kuna bia kusema na mkutano. Mishitari sa akupero mwa na wobe na ngunga. Wakati le mungu alikupatia mtoto. Na kama mkwa bile uriona, utasumburia kwa sasa na batoto ya mungu. Kufesifia chitikwe. Pa kusema na bo bashikie kubile bifanshika. Uwe pakupato uyu mwa na. Uwe ye pakupata uyu mtoto. Maria Angel Kafita. Maria Angel Kafita. Aleluya kanisa. Banduku mimi nashukuru Mungu wangu kwa kupata huyu mtoto yangu. Juu mvile nilipataka mimba yangu sikujua kase mimi naweza kuikala hapa nishukuru kumbela ikalu yetu. Mkupata kwangu kwa mimba, mimba mwanzo mwanzo ya malaria. Na bukaka unakuwa kubaya. Si mimi nafika msimu wa mimi kwa kulubumbashi. Paka malaria bukaka hakuna kuria, hakuna kura kitu hata kimoja. Jo mimi na mwa wanangu mimi nasema pana. Mimi naenda mbele kwetu. Njuka mimi na na papa, mimi naweza kushikia kwa tu bien. Jo bila kutosha kwa transport na nipa mimi na kuyo. Pale mimi kwa koko. Ilikuwa kama magharibi. Mimi nikala msalon. Bandu mimi naona mamangu ashopala mshipi ya rouge mkivuno. Pale ashopala ile mshipi mimi kwa nasema mamangu anakuwa na buloji. Mimi angalia kile sentil sana. Na mimi juzaka sana. Mimi nasema nduku, hii mshipi ni ya kujendula na bantu munsoko au bien. Jo mimi namuita mimi nasema mama, mimi najuliza sana. Unyambia kwa mbele kilo sho bala mkivuno wako ni kinini? Jana njoo asema pana, ni mabunduki papasho tupatia. Nasema ah, mabunduki. Ole uende kupiga kwa papa, mimi nasema papa nakupatia bunduki. Mama nenga mnyumba antosha yake ajana ananipa. Bandu kumishi kwa minye mshipi. Mina beba mshipi. Mina enda kufichuka mnyumba mina mulanda mama semi shopwari. Sasa ntumbu anapita kunyuma. Njala mishishiki. Njyo mina sema acha mbe nivale kini kumama ananipa. Sengine nikiabia kweri. Mina vala mshipi. Ntumbu enajimika. Mina shikia njale na nivamba. Kari nikuri mamangu alishangaa kuna shikia njala mimi nasema bana nipa bukari na nsombe bana ndiko mimi kuraka bukari mimi nashangaa depuis mimi mba mwanja kwanza tisi mwanshi ya kuraka kini kama mimi nakuka bukari shina na ile mshipi mkivuno bukari bote mimi nitakutapika omwe nikuka bukari mimi kuna ile mshipi njoe na bamba sababu bukari mimi sijua kama mshipi kaanza kufunga pa bukari bandu mimi sijua kwa mimi nasema. Mshipi na intu. Mama simu nipatia mshipi yangu. Mina sema mama chunga mbele. Anakuwa tena mangaribu. Nipe mshipi yangu. Mina sema mama. Hii mshipi yako na nisaidia. Chunga mbele nizala taku zala. Mita kupa ayo. Deja hii minona sani kuna papa mala mwa. Mishi tenda kwa nakubiro. Mine kala we mimbangu nafika munefu mwa. Mui mwa na tres men. Jo mina sema mama. Leo ntumbo kuna nyuma. Mama sime napashu wende kubiro. Banduku mingu kwa kubiro, minakuta kwa kufungu. Jovile mingi lugi yako etu. Mina mbiyo mama sime, mama, tuwe nitu kwa kolopa ataku minsa. Tunakuye, tunanzo kolopa na mama. Na basera siwa ote, tunanzo panga mabichu minsa. Papa nakuye, aliku ya kubeba kama ni nini. Mama nashikia motoka, na nita se motoka yoyle inji. Mina toka minenda kubiro, nakuta papeko nafunga mulangu. Mina se papa, leo ntumbwe na indiranje sana. Papa sema pana. Inenesha mienji ngapi na se wimu wana trust men. Na se men ni kuzala. Wendo kakune wa maya nchumbi. Mina lukea kunyumba mina kuna maya nchumbi. Na se kama unakune wale maya nchumbi ya kwe kintu. Utalukea diesel. Sisa diesel saki na nibamba mishikui. Katorze. Jo mama nipa milipase. Wende paka kubiro papa kwa mbio luri. Mina lukea na kota mulango wa kukungu. Jo mina shimama pale pa mulango. Mina shikia sabi ya kulia bina nibamba banduku. Mina se mungu wangu papa, eku naona wafu kubulongo. Na ata kule kwa keko, hapa misho shimama dejesho nyona se kumulangu, huku mtu fulani. Mungu tosha tuile masauti ya
banduku mikulu inanikale. Mimi naona kwetu mbari, mimi naona hospitali mbari. Nasema mimi tenda wapi sasa hapa? Ndio mimi nanzo jipokse pole pole. Mimi nafika kwa hospitali. Mkufika kwa hospitali beko nanipata maungu tu maungu wanasema wewe ni mufu ni mtu. Beko naniambia sasa wewe omozale kukipompa jamai. Nasema kuzala ukipompa. Kipompa kani? Asije jamai adawa. Unaweza kipompa kani au yake vipompa? Inasekani jamaa ya dawa. Muta ni papa, miku yoku papa, nipa jamaa ya nchumbi. Bananza ni cheku. Bena yonesho sekile kiku na kusemesha, ni maumivu. Mina sekumbake shivote tuikale, tuchungake, meku kipompa, mishita zala. Banduku, bana mkombolele mama, disete regist, ashi atoka tamu sali, mina zala na kuzala. Amen. Babangu sana kama kwa Mungu wa baba Isa kama mimi shinako mimi narusha tena shukrani kwa korali yetu ikunyachilie kwa korali yetu atelbent mimi nashupika shukrani sana asante sana wandugu yangu lesawandi natasha na totela ifyongu mfile fikulu echo kanshi nde para uyu mwana mpokelele mushiku wa lero. Uyumwana kare aisa kuno kuchalo. Ukwamba fiumuwa kawa puile wa makana yabiri na makumi yabiri na yabiri. Elo lero mwaka uwa lenga makana yabiri na makumi yabiri na itatu. Elo mwisho wakabengele kakaramba nde mpokelelo uyumwana kwena. Ni mwishi na rienufye. Ababa fiashe afto kupokelelo uyumwana kwena mwabu kweyabu. Elu nomba baisa afukati kwenye kashi. Uwa mpele uyu mwana nilesa. Uwa ababata tabataiga na nguba mwamba babombela. Echo kashi baisa muleta lelo kwenye kurine. Na inena sangu wapo. Ninente. Nine kambone. Elu ndemo na fio sefio wachitile kwenye. No mwana ni mbona na menso yanzi. Elu nabanina. Balande fintu fimuifikalamba nganshi. Ati kwenye. Ushiku nangu inshita kwena inenari pabukulu kuri fintu ifi bifi alechitika. Nomba fionse ifi alechitika nomba chete kero chandi ine tachari kufintu fio na lemuna nangu fintu ifi wafiashwa ndiba chete kele. Bati inshita na isa suminisha atikanshi mpele nikona ine. Chaisa abanga uliomu anakashuwa kumende Yesu kuri ya kuchishima. Yesu alisa mweba ati kwena mpele ako nangu amenshi akunwa. Enati awe imwena ifueta tumfuwa na. Kutina kupela shani amenshi. Palasti asa mweba tinchishinka. Ngachia kuti kwa luku ishwe cha upe. Niwe nga wachindomba kwenye amenshi. Na inenga na chukwa frisha kwa amenshi ya umi. Kanshi palasti uliomwa na kashi asa alamda tikanshi. Ngachishinka na kukwata amenshi. Kutuwa mpela na ine. Pakuti ni everyday. Nishinde sangwa no umfuwa puchila kacha amenshi. Awe lisa wandina atotela. Iwe mwana uwa pelwish na yabu Mary. Nangubu Angel, Mary, Kafita. Nishilelo na kupala na iwe. Nishwala ikarabu nabuino munganda yaba fiashibobe. Elomba pamulandu obe iwe. Inganda ikabe inganda ya palwa. Nga munganda tamwaleta ndarilo apukwene mipashi. Nishipantu iwe emori. Walalenge mipashi yonse ya mushilo. Kulata ndala nomba panganda. Nga kuri fintu ifile filo kutuwa rila panganda kwena pamienu. Mulandu obe yuwe nishi. Fionze fule fiamu nomba kula tuwa rila bunobuino. No mutende ubepo. Pantu nimpo kereli cha upe kufuma mwapo kwa yaba fiashu obe. Bampele cha upe pa mulandu obe yuwe. Nomba naifona tupela kwe cha upe. Ichile miningati umutende ube munganda mumienu. Mwishinari ya kwe Yesu Kristo lepa nukutile fi. Amen. Tualaba shindika kuna tumpundu. Tutaba shindikiza kuna bikele kele. Nesa wesu atindikwe na kabiri. Mungu wetu asifiwe na tena.